stress rengei yenye ameadhirika kwa hii msukosuko yenye iko West Pokot. Mimi ndiye nilikuwa expelled na chama cha KANU. Juzi mimi na wenzangu watatu na Josephine Cheprum kutoka Lelan, nominated kutoka Lelan, na Chakiri Po kutoka Kapenguria, na Nancy Chombir kutoka Lomut. Sisi kama wakati wa West Pokot siku ya leo, ukiangalia watu wenye wana watazamaji wote, tumesikitika sana kwa sababu West Pokot ndio wamelea KANU wa, na KANU ikakuwa kwa West Pokot. West Pokot peke yake ndio wako na senator kutoka KANU, wako na governor kutoka KANU, na wako na MCS 14 kutoka KANU. Yes. Lakini si KANU wenyewe akitumia Nick Salat. Nataka niambie Gideon Moi kuwa sijui kwa nini umependa kuua KANU wakati baba ameaga dunia. Wewe ukatumia Nick Salat. Ukatumia Nick Salat kuharibu KANU. Na siku watu wa wakati wa West Pokot tunasema KANU yetu ni Governor Professor John Troplo Nyang'atuka. Atutambui mtu yoyote kama yeye ni KANU, kwa sababu kama ingekuwa governor wetu atukeenda kama wakati wa West Pokot chama cha KANU. Yeye ndio ametupeleka chama cha KANU. Na naona kuna wale matabeli wanawadanganya Nick Salat na Gideon Moi. Mtabeli wa kwanza ni seneta wetu Poisho. Seneta Poisho amewadanganya na amepata kuwa leader of majority kwa kudanganya watu. Ndio akapata hiyo leader of majority na akatoa mrukumu mwenye alikuwa anafanya kazi. Nataka president anisikie siku ya leo kuwa Poisho hawezi fanya chochote kwa West Pokot na ana watu kwa West Pokot. Ana kura kwa West Pokot. Pia yule Atudo amekataa kazi na kwenda kuishi kule nje. Kule Amerika. Hajafanyia kazi West Pokot. Sichu kwa nini anawadanganya watu? Na spika wetu ametumika vibaya. Spika Chepachew ametumia vibaya kuharibu West Pokot County Assembly. Yeye ndiye ametumika kutofuata sheria. Yeye ndiye ametumika sisi tufutwe.